Naam. Karibu mtazamaji, mwenzetu ni yule Nzale. Naam, huku idadi ya wanaojisajili kupokea mikopo ya hazina ya hasla ikiendelea kuongezeka, kiwango kinachotolewa kinazua mtafaruku, huku wengi wakisema hakitoshi kuendeleza au kuanzisha biashara kama ilivyolengwa. Naam, hata hivyo, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Simon Chelugui anasema kwamba pesa zaidi ya shilingi bilioni 1.8 zimetolewa kwa Wakenya kufikia Jumamosi saa 6 mchana, huku shilingi milioni 6 zikiwa tayari zimelipwa na waliopokea pesa. Na kama vile Emily Chebet anavyoarifu, baadhi ya Wakenya wameitaka serikali kuongeza mkopo wanaotoa ili waweze kuzalisha na kurejesha baada ya wiki mbili. Siku tatu tu baada ya Rais William Ruto kuzindua hazina ya hasla, Wakenya zaidi ya milioni 6 wamejisajili, huku mkopo wa zaidi ya shilingi bilioni 1.8 ukitolewa kwa Wakenya. Kulingana na ripoti ya waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Simon Chelugui, kufikia Jumamosi saa 6 mchana, shilingi milioni 66 zilikuwa zimerejeshwa kwenye hazina hiyo. George Morara, ambaye anafanya kazi ya kusafisha viatu katika mji wa Kisii, ni mmoja wa Wakenya ambao tayari wamepata fedha hizo. Morara, ambaye amekuwa akifanya kazi hii kwa miaka 12, alipata mkopo wa shilingi 500 asubuhi ya leo baada ya kujaribu mara kadhaa. Walinipatia 500. Sasa kwenda kutoa wakakata 25, ikaingia kwa savings. Alafu sasa kwenda kutoa wakanikata 27 bob. Nikapata niko na 440. Hiyo ndio nilitoa, nikanunua rangi. Hazina hiyo inayotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 50 ilikuwa mojawapo ya ahadi za muungano wa Kenya Kwanza wakati wa kampeni za uchaguzi. Wafanyabiashara wadogo wakisema walitarajia kuzinduliwa kwa hazina hiyo kungetimiza ndoto zao, lakini kiwango cha mkopo unaotolewa unaleta utata. Nikaenda nikapewa 700, na mimi ni mwanabiashara, nikashindwa ni 700 itanisaidia na nini? Shuali ilikuwa sotano, nilikuwa natarajia venye walisema sijui ni abizi utafungua biashara nini nini. Sotano hiyo ndio iliisha hata kabla hata siku withdraw. Nilinunua unga kilo 2, watoto wakachukua hapo sukari na fea, manake niko natumia kazi ya kukuja tamu. Wakenya wengi wanaitaka serikali kuongeza kiwango cha pesa hizo ili kuwawezesha kuendeleza kazi zao. At least wangekuwa natupea pesa, at least inasaidia mtu kidogo. Kama ni bottom up, at least tunajua mtu anatoka chini akipata at least kitu ya maana. Hiyo hata 5000 ama 10, at least hiyo ndio inafaa kidogo kwa kuinua mtu kidogo. Nilikuwa natarajia itakuwa domob. So, venye niliona limit yangu ni 5, nilidhani naweza increase. Nilipewa hiyo 5, nikatumia nishalipa. Bado ananiambia 5. Asiangalie limit, angalie at least mzazi. How you give me 500 na yet nahitaji another 10,000. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanasema hawana mpango wa kuchukua pesa hizo kufuatia masharti ambayo hawakubaliani nayo. Wanauliza mtu pini ya mpesa. Na hiyo pini ya mpesa tuwezi pea bibi yako, utakuja pea watu ya hasla pini ya bibi yako ukweli? Hiyo uwezekani. Pili, wakukupea 2 weeks atakuwa umelipa. Ikuwa 500 umekosa kwa hiyo miezi mzima, 2 weeks tutatoboa kulipa. Wakati wa uzinduzi wa hazina hiyo, Rais William Ruto aliwataka Wakenya kutumia pesa hizo kwa njia zitakazowainua kiuchumi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.